kuungana nasi. Wanawake kutoka vijiji vitatu huko Embu wameandamana kufuatia athari za pombe haramu eneo hilo. Wanailaumu serikali kwa kuruhusu biashara ya aina hiyo kutekelezwa vijijini. Wanawake hao walitoka eneo la Runyenches katika kaunti ya Embu, walisema tangu ujio wa biashara hiyo ndoa nyingi zimeweza kuvunjika, huku watoto wengi wakiishia kuacha shule. Aidha, kwa upande wake naibu kamishna wa kaunti hiyo George Omolo amesema kuwa yeyote ambaye anafanya biashara hiyo pasipo kuzingatia sheria, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Na njengo tuliambiwa na embusheri na njengwa. Na tukingojea tunasikia mbaa inafunguliwa. Na saa hiyo tumesaa pereka malalamishi yetu kwa serikali. Tukasangaa kwa nini tulikuwa tunambiwa ni embusheri na saa hii ni mbaa. Na sasa wale wa vijana wetu saa hii wote wamepotelea pa kwa mbaa. Waisi, umalaya mingi, sisi hatuwezi weka vitu kwa nyumba, inaibwa, inauzwa, inakuja kukunywa pombe. Kwangu kumepotea, sina bwana na niko na yeye. Nimeolewa na sina. Usiku simuoni, mchana simuoni. Amepotelea hapa kabisa. Hata wakati wa kuongea hatuna. Mimi nashindwa ni kuolewa ama ni nini, ama ni kuwekwa, nikunje niambiwe niende.